Kurumirira gukajwo kwa mishemanio ya kiuteti ni undu wa kuongerereka kwa murimu wa COVID-19. Kabeni ishakuranira gituro kia useneta kauntini ya Machakos itinatafanywo na njira ya ateti kumira farafara kana iharo ta uria mamenyerete. Na kurumirira mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka Moriti Mwigi wa Machakos gukana yumiria na njira nene tariki 18 mweri uyu na kuamukiria murugamo wao. Tulikuwa tumeandamana na viongozi wa Wiper wakiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka kumpigia debe mama Agnes Kavindu, lakini baada ya rais kutoa taarifa kwamba visa ama virusi vya COVID vimeenea zaidi COVID-19. Mudavadi na Musyoka marugameti Agnes Kavindu agathurwo ta seneta wa Machakos thutha wa ciama iria matongoragia kunyitanira hari githurano-ini giki kinini kia useneta. Kama kiongozi wa chama cha ANC, ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia wanachama wa Wiper Democratic Party heri njema wakati watakuwa wakichagua senata wao mpya tarehe 18 mwezi huu kwa uchaguzi mdogo wa kaunti ya Machakos. Nakio kiama kia maendeleo chap chap kire gitongoragio ni Governor Alfred Mutua kirugamitie John Mutua Katuku uria utirihete kambeni ciake na njira ya gwikinya mici kwa andu akimoria makamuthura. Nataka kuhimiza wakaaji wa Machakos wajitokeze kwa wingi. Nataka tufunje rekodi ya turnout. Watu wajitokeze wapige kura kwa wingi. Hamwe na maudu mare ya Katuku arerera aikari ama Machakos ni kunina mathina mawagi wa taito wagi wa mai hamwe na gutindika mufango wa andu akuru aria matari ithabu-ini ria kuheo mbeca cia thirikari. Nikiwa senator wenu mkinichagua, nitahakikisha ya kwamba shida ya mashamba hapa kwa kaunti yetu tumeitatua kwa uzuri, kama hapa The River, kama Mkamukuu na wapi. Nataka kila mtu apate haki yake. Kwa hivyo nikiwa senator, maneno mashamba tashughulikia. Githurano giki gatafanio ihinda-ini ria thiku igiri ciukite na giturwa kiu gitigitwo utheri thutha wa gukuo kwa Boniface Mutinda Kabaka uria urari senator wa kaunti iyo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.